bwana, leo ndio leo, siwe na mwana ile kijiwe, ndio kauli ambao unaweza ukaitumia baada ya majira saa moja hivi tunakwenda kushuhudia dabi bora, dabi ambayo iko top 5 Afrika. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Yanga kwenye kwenda kufungua msimu kwenye ngao ya Jamii. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Yanga wanakwenda kuvaana hii leo. Sasa kubwa zaidi ni uboreshwaji wa vikosi vyote. Tumeshuhudia Simba kifanya usajili kwenye dirisha kubwa hili la usajili, lakini na Yanga pia kifanya usajili kwenye dirisha hili la usajili. Kauli ya kundu wa Msimbazi Simba ni ubaya ubwela, lakini kauli ya Yanga ni kwamba nyie hamuogopi kutokana na usajili ambao wameufanya. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, bwana, tunakwenda kutabiri kikosi ambacho ama vikosi vyote viwili, Simba pamoja na upande wa Yanga, pengine ni nani anakwenda anakwenda kuingia na kikosi gani, Fado anakwenda kuingia na kikosi gani, Gamone anakwenda kuingia na kikosi gani. Huu ni utabiri wa vikosi vyote viwili kuelekea kwenye mchezo huo wa majira ya saa moja kamili usiku. Bana, kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huenda tukamshutia golini akicheza Salim, lakini nambari 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, nambari 4 ni Chemalon, 5 ni Klabu Chambu, nambari 6 tukamshuhudia Mzamiru Yasin, nambari 7 Joshua Mtale, nambari 8 Fabrice Ngoma, 9 Steven Mkwala, 10 Jean Charles Ahoua na 11 Awesu. Hicho ndicho kikosi ambacho huenda Fadlu Davids akaingia na kikosi hicho kwenye mchezo huo dhidi ya Yanga. Bwana, huo ni utabiri wa Yuhoma Digital Forum. Kwa upande wa kundi la Msimbazi Simba, wewe pia una nafasi ya kuweza kutabiri kikosi chako. Unadhani Fadlu Davids, kocha wa klabu ya kundi la Msimbazi Simba, ataingia na kikosi kipi? Wewe pia unaweza ukaandika comment yako hapo na ukataja lineup ya wachezaji wote 11 wa Simba ambao unadhani pengine Fadlu akiingia na kikosi hicho huenda mambo yakawa mazuri kwa upande wa kundi la Msimbazi Simba. Bwana, huo ni upande wa Simba, lakini kwa upande wa klabu ya Yanga huenda golini tukamshuhudia kama kawaida Jiji Diala, nambari 2 Kwasi Yao, 3 Shadrack, nambari 4 tukamshuhudia Ibrahim Baka, 5 Dickson Job, nambari 6 Khalid Aucho, 7 akacheza Max Nzengeli, nambari 8 tukamshuhudia Pacome Zwazwa, nambari 9 Prince Dube, 10 Stefano Aziziki na 11 Clotus Chota Chama. Hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga ambacho huenda kocha Gamondi akaingia nacho kuelekea kwenye mchezo huo husika. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo wa majira ya saa moja, maana tulishuhudia jana makocha wa pande zote mbili wakizungumzia kuelekea mchezo wa hii leo, lakini pia na wachezaji ama wawakilishi wachezaji wakizungumza kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wa klabu ya Yanga, goalkeeper Abubakar Homen alikuwa ni mwakilishi wa wachezaji wa Yanga kwenye press na waandishi wa habari, na moja ya kitu ambacho alikizungumza, yeye alisema tumejiandaa vizuri sana na tuko tayari, wachezaji wana ari na wote tunahakikishia kuwa wachezaji tunakwenda kupambana na tunaamini tutafanya vizuri. Hiyo ni kauli ya goalkeeper klabu ya Yanga ya usajili mpya kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars, zamani kama Hef, akizungumza na kwenye mkutano na waandishi wa habari kuelekea kwenye mchezo wa hii leo, hiyo jana. Lakini kwa upande wa kocha Gamond, yeye anasema naheshimu sana wapinzani wote ninaokutana nao, ni mchezo wa dabi, hakuna underdog kwenye mchezo huo, kwani ni mchezo maalum sana. Najua mpinzani wetu na timu mpya, wachezaji wapya, wote kwa pamoja watachukua fursa hii kuonyesha ubora wao. Kimsingi mchezo huu mizani ipo sawa kwa upande zote, ni 50-50. Ni muhimu sana kuendea mchezo huu kwa umakini mkubwa. Hiyo ni kauli ya kocha Gamondi. Ni kama kuna woga fulani hivi Gamondi ameweza kuzungumza na akasema kwamba yeye anautazama mchezo kuwa 50-50, lakini tumeshuhudia tunasema hii ni mind game. Huenda Gamonda kama zungumza hivi pengine kutaka kuwa zunguru kikosi cha Simba ama kutaka kuwapumbaza wachezaji wa Simba na benchi la ufundi, ili yeye aweze kufanikiwa, pengine aweze kufanikisha lengo lake. Lakini doka ule ambaye ametoa kocha Gamonde akisema kimsingi anaona mchezo huu uko sawa na kwa pande zote ni 50-50. Kwa hiyo muhimu sana ni kuendea mchezo huo kwa makini mkubwa. Hiyo ni kauli ya kocha Gamondi. Lakini kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba,
Kupande wa kocha Fadlu Davids yanasema tunachukulia mechi hii kama mechi nyingine, tunahitaji kushinda ili kuanza vizuri msimu wa kulitetea kombe hili. Nina uzoefu wa michezo hii mikubwa ya dabi, ukiangalia timu yetu ni mpya, tutakuja na mbinu tofauti kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Hiyo ni kocha Fadlu Davids ambaye yeye pia aliweza kuzungumza. Lakini kwa upande wa wawakilishi wa wachezaji, bwana Mohamed Hussein, captain wa klabu ya Kundu na Msimbazi Simba, anasema kulingana na maandalizi tuliofanya timu yetu imeimarika zaidi, ila tunaamini tunaenda kukutana na timu yenye wachezaji wazuri. Utakuwa mchezo wenye ushindani, ila malengo yetu ni kupata ushindi kwenye mechi hiyo. Hiyo ni kauli ya nahodha wa klabu ya Kundu na Msimbazi Simba, Mohamed Hussein Shabarara. Kwa hiyo iko hivyo kuelekea kwenye mchezo huo wa Ngao ya Jamii, Simba dhidi ya Yanga, moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Tabu zimekuwa ni nyingi kuanzia kwenye matamasha yao. Wakati ule Simba wanajerana Simba Day, mashabiki wa Simba walikuwa wanajinasibu kwamba wanakwenda kufanya vizuri kutokana na aina ya kikosi ambacho kimesajiliwa ndani ya klabu hiyo. Lakini kwa upande pia wa Yanga tuliona baadhi ya mashabiki kuelekea kwenye tamasha la Mwananchi wakijinasibu kwamba wamesajili kikosi bora, wamesajili kikosi ambacho kinakwenda kufanya pakubwa zaidi. Nikikupindisha tu kwenye usajili ambao Wekundu na Msimbazi Simba wameufanya, tumeona Simba kwenye idara ya ushambuliaji, tumeona kuna wachezaji wapya ambao wameongezeka: Joshua Mutale, Steve Mkwala pamoja na Jean Charles Ahoua, ni miongoni mwa wachezaji wapya ambao wameongezeka. Kina Valentino Mashaka yeye pia ameweza kuongezwa. Ukija kwenye idara ya kukaba ama idara ya beki, unaweza kuona amemuongeza Klabu Chambu pamoja na Abdulrazak Hamza kwenye ile eneo la beki. Lakini kwenye eneo lile la katikati tumeona pia Debora Fernandez ameongezeka, Valentino Naumu tumeona ameongezeka. Kwa hiyo tumeona namna ambavyo Simba ameweza kufanya kusajili kikosi ambacho pengine kitakuwa kina ushindani mkubwa. Kina Kevin Kijili wako pale na wengine wengi, kina Awesu. Kwa unaweza kutazama ni kwa namna gani ambavyo Simba wamefanya usajili mkubwa kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga tumeona pia nao wamefanya maboresho kwenye idara ya ushambuliaji, wamemwongeza Jean Paleke, Prince Dube. Kwenye upande wa katikati pale wameongeza Clotus Chota Chama, tumeona pia ameongezeka mchezaji Chadrack Boka, tumeona pia wamemwongeza mchezaji Azizi Andambwile, Abubakar Homen kupanda wa goalkeeper pia, na wachezaji wengine ambao wameweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo unaweza kutazama ni aina ya usajili ambao umefanyika kwenye dirisha hili kubwa ni kuhakikisha kwamba timu hizi zinafanya vizuri. Sasa mchezo wa leo ndio unakwenda pengine kutoa picha ama taswira ya msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unataraji kuanza tarehe 16 utakuwaje? Utakuwa ni msimu wa aina gani? Lakini kutokana na aina ya usajili ambao umefanyika kwa vilabu hivi, utaamini kwamba msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC 2024-2025 unakwenda kuwa msimu mgumu sana kutokana na aina ya timu ambazo zinashiriki msimu huu. Timu ambazo zimefanya usajili, tumeona upande wa Singida Black Stars, tumeona upande wa Azam, tumeona upande wa Dodoma Jiji, tumeona upande wa Coastal Union, ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimefanya usajili mkubwa sana, na usajili ambao utaleta ushindani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuelekea kwenye mchezo huo wa Ngao ya Jamii, dabi Simba na Yanga, mchezo ambao unapigwa majira ya saa 1 kamili. Unaweza kudondosha comment yako pia chini, wewe kwa upande wako, kikosi chako ama vikosi vyote vya Simba na Yanga vinavyoenda kushuka hii leo ni vipi? Unaweza ukatabiri na ukaandika vikosi vyako hapa, alafu mambo yakaenda sawa. Kwa hiyo kusubiri kuona nini ambacho kinaenda kutokea majira ya saa 1 kamili usiku. Yanga zidi ya Simba, makocha wamezungumza, makapteni wamezungumza, kubwa zaidi tunasubiri dakika 90 ndizo ambazo zinaenda kuamua nani mbabe, nani anilibeba taji la Ngao ya Jamii. Tunafahamu Simba ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili. Alimfunga Yanga pale Mkokwani Tanga. Usisahau kusubscribe. Yanga anakwenda kulipa kisasi. Like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.